السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. الحمد لله tusharudi tena kwa mara ya pili katika kijiji hiki cha Bora Imani katika kaunti ya Tana River, na nimerudi hapa kwa minajili ya kuja kufungua au kuja kuangalia mradi wetu kwa umekamilika ama haujakamilika, mradi wetu wa uchimbaji wa kisima. Na alhamdulillah tuona kuwa umekamilika, na mradi huu ulisimamiwa na ndugu yetu Habib Muhammad kutoka nje, na tumwambia Habib Muhammad Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akuhifadhi, Mwenyezi Mungu azidi kukupa nguvu ya kuweza kusaidia jamii kupitia miradi mbalimbali mbali, miradi ambayo tunaiendesha sisi kama AQ with Youth. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunabudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia kuweza kufika katika maeneo haya. Alhamdulillah ala kulli hal tumeweza kufika tena kuangalia mradi wetu hapa mji wa Bora Imani. Alhamdulillah ushakamilika, alhamdulillah kwa kudra Allah, na Mwenyezi Mungu awajazie khairi wale wote ambao kwamba wako pamoja na sisi kuweza kuwasaidia jamii ambao kwamba wana matatizo ya maji. Sisi kama kina mama kutoka Bora Imani tukatana river tunashukuru kwa mradi huu wa kisima, maana maji hapa kwetu ni shida kupata. Lakini tunashukuru kwa walioleta huu mradi wa kisima, tunashukuru sana. Nashukuru sana, sote hapa tuko hapa tumesimama, tunashukuru sana kwa kupata maji. Kwani hapa ni mji wa Bora Imani. Yenye hata ukisikia hilo jina lenyewe mpaka tuwe na imani ndo tuishi kwa katika huu mji. Lakini tunawashukuru sana kwa huu mradi mlotuletea. Saa hii kidogo tunafurahika na hatuna shida kama vile mwanzo. Kwa haya machache niloongea, nasema shukrani na Mungu awajazie mema nyinyi ambao mmetuletea huu mradi. To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.